Acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Uhimidiwe Baba wa mbingu na nchi. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa neema yako ya pekee Bwana. Umetuleta mahali hapa tena kusikiliza Roho Mtakatifu. Ninaamini unalo neno jema kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Wewe ushuke mwenyewe kupitia mtumishi wako unene naye. Unene na kanisa lako pia katika nyakati tulizo nazo, nyakati za ukengeufu. Lakini Bwana unalipenda kanisa lako na watu wako Bwana. Jioni ya leo wakasikia kutoka kwako Bwana. Inena kupitia kinywa cha mtumishi wako. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tuinue. Roho Mtakatifu useme nasi. Tunatamani kutoka kwako Bwana. Bariki mtumishi wako. Simama pamoja naye, pake mafuta ya Roho wako Mtakatifu. Yanene maneno yako kama ulivyokusudia jioni ya leo. Maana unakusudia kusema na watu wako na kanisa lako. Jioni ya leo ni jioni njema Bwana. Tukusikie Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunasema amen. Bwana asifiwe. Leo mshangilie Bwana. Nimuinue mtumishi wa Mungu. Mchungaji wetu, karibu kwa ajili ya neno la Mungu. Anapopita hebu mshangilie Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa nyingi. Jamani Bwana asifiwe. Hii ni Bwana asifiwe ile ya dini. Hebu tufanye ile ya Pentecoste. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hiyo ndio ya Pentecoste. Au mnasemaje?
Kwa sababu sasa siku za Bwana sifiwe. Amen. Ya hiyo ni adini hiyo. Hao mnasemaje? Ya Pentecost sasa Bwana sifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wiki hii. Hii ni wiki inayojulikana duniani kote kwamba ni wiki ya Pentecoste. Sio wiki ya Pentecoste hapa Kurasini tu Dar es Salaam. Hii ni wiki, ni juma la Pentecoste duniani kote. Na wa Pentecoste wa kweli wanaisherekea hii Pentecoste. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na baba yangu wa kiroho akasema wao mikutano yao ya Pentecoste walianza Jumapili. Jumapili iliyopita ndio walianza mikutano ya Pentecoste. Maana wanaita juma la nini? La Pentecoste. Sio kwamba ni siku tatu au ngapi, juma lote wanasherekea Pentecoste. Tunamshukuru Mungu sisi hapa Kurasini, Mungu ametupa neema ya kuwa na siku tano za tafakari juu ya Roho Mtakatifu. Siku tano za tafakari juu ya Upentecoste na Roho Mtakatifu. Kwa hizi siku tano ambazo Mungu ametupa neema, kama Bwana akikupa nafasi ya kuwepo hapa kila jioni, tutakuwa tunatafakari kwa pamoja juu ya asili ya Upentecoste na dalili zake katika maisha ya waaminio. Kwa hizi siku tano tutakuwa tunatafakari juu ya asili ya Upentecoste, Upentecoste asili yake pamoja na dalili zake katika maisha ya waaminio. Asili ya Upentecoste na dalili zake katika maisha ya waaminio. Na moja kwa moja kabisa bila kupoteza muda, hatuna muda mwingi, twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tutasoma mstari wa 6, wa 7 na wa 8, alafu tutaenda kwenye sura ya 17, tutaangalia mstari wa 5, wa 6 na wa 7, alafu tutamalizia wa Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mafungu yetu ya msingi yatakuwa matatu: Matendo 1, 6 mpaka 8, alafu 17, 5 mpaka 7, alafu wa Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Matendo ya Mitume, kama Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6, tunasoma inasema: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana wakati huu ndipo utakapo warudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 wa muhimu nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Naomba wote wenye Biblia tusome kwa sauti kwa pamoja mstari wa 8. Mstari wa 8 tusome kwa sauti pamoja. 1, 2, 3. Lakini akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Asante sana. Twende kwenye fungu la 17. Kwenye sura ya 17, mlango wa 17 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Matendo 17 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Matendo 17
mstari wa tano, wa sita na wa saba, neno la Mungu linasema, na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema. Nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipokosa, wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri ya Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Wakisema yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Tumalizie kwa kusoma kwenye waraka sasa wa Mtume Paulo. Tumalizie kwa kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango wa pili. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango wa pili, mstari wa kwanza mpaka wa tano. Mlango wa pili wa Wakorinto, mlango wa Korinto wa kwanza, mlango wa pili, mstari wa kwanza hadi wa tano. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubishwa. Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Mstari wa 4 na wa 5 turudie kwa pamoja kwa sauti ya juu. 1, 2, 3. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Mungu abariki usomaji wa neno lake kwa jina la Yesu. Amen. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina yetu ya Pentecost mahali hapa. Tunaomba neema yako Bwana. Mioyo yetu iwe wazi, akili zetu zielewe, tuweze kulisikia neno lako. Asante hata kwa wale ambao wanatusikiliza kutoka nyumbani. Neema yako iwe juu yao. Fungua mioyo yao. Fungua mfalme wa amani akili zao, ili neno lako likapate nafasi katika maisha yao. Kutana pamoja na sisi Bwana, tufanye kuwa vile ambavyo unataka sisi tuwe, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu twaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tunataka kujadili juu ya asili ya Upentekoste na dalili zake katika maisha ya waaminio. Tutajadili ajenda hii leo na kesho na Ijumaa. Labda Jumamosi tunaweza tukawa tuna mambo machache ya kuwind up. Lakini leo na kesho, Mungu akitupa neema, na Ijumaa tutaangalia sana mambo makubwa matatu. Tutaangalia neno Upentekoste ambalo najua leo kwa dakika chache tutakuwa tumelimaliza, kwa maana ya Pentekoste asili yake. Tutaangalia dalili zake
ambazo zinaonekana katika maisha ya hao wanaoitwa wa Pentekoste. Kanisa la Pentekoste tutataka kujua asili yake ni wapi na sifa zake ni zipi. Nianze kuchelea mapema niseme kwamba inawezekana kabisa baada ya mwisho wa siku tutapata changamoto nyingi za kurudi katika upentekoste. Ninachelea kusema inawezekana kabisa mwisho wa somo hili tutakuwa tumepata changamoto za kutosha za kurudia ule upentekoste wenyewe wa katika maandiko matakatifu. Ni vizuri kujua kwamba tunaishi katika siku zile ambazo upentekoste hutausoma kwenye Biblia ni vigumu kuona, kwa sababu kuna upentekoste mwingine wa kidini ambao umeingia. Kwa sababu sasa hivi tuna vizazi vingapi, yawezekana bado kuna uwezo kupata hata vizazi vitatu sasa hivi, hata mpaka vinne, sijajua kwa wale wenye spidi kubwa, lakini vizazi vitatu tunao uwezo wa kuvipata vya wapentekoste ambao baba yake alikuwa mpentekoste na babu yake alikuwa mpentekoste na babu yake mzaa babu yake, inawezekana tangu ilipoanza. Kwa hiyo tunaishi katika siku ambazo upentekoste unatafsiriwa kama ni moja ya dini kama dini zingine. Hilo ni changamoto na sio harakati, kwa sababu ukisoma Biblia utaona upentekoste au kuanza kama dini au kuanza kama dhehebu, ulianza kama harakati, ulianza kama movement ambayo Yesu aliacha akiwa amekusudia hiyo movement iende duniani kote, iende kila mahali, iende katika kila kabila, iende katika kila jamii. Huo ni harakati zinazotakiwa ziende, sio kukaa mahali fulani na kutengeneza kitu fulani. Nimebaini wakati nasoma maandiko kwamba ule unabii ambao unabii ambao mtume Paulo ameutabiri ninauona tunauishi huo katika Timoteo wa pili sura ya tatu. Ukianza kusoma ule mstari wa kwanza kushuka chini, inaeleza habari za siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, zitakuwa ni siku ambazo watu wanaonekana kama Wakristo hawatampenda Mungu, watajipenda wao wenyewe, watu watakuwa hawana adabu, watu watakuwa hawana heshima, watu watakuwa, kuna tabia pale zinatajwa katika ile Timoteo wa pili mlango wa tatu mstari wa kwanza mpaka wa tano. Labda tupite haraka haraka kwa manufaa ya wale ambao inawezekana hawajasoma Biblia pamoja na sisi na tukafikiri kwamba wamesoma kumbe hawajasoma. Neno linasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na ushukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wenye kujivuna, wapendao wanasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa tano ni wa muhimu, ndipo ambapo nilikuwa naenda hapo. Mstari wa tano unasema, ule mstari wa tano, kwamba wenye mfano wa utauwa, wenye mfano wa utauwa, lakini wakifanya nini? Wakikana nguvu zake. Alafu anaweka msisitizo, hao nao ujiepushe nao. Tunaishi katika miaka ambayo kuna watu kwa haraka haraka unaweza kufikiri ni wapendwa, wanaonekana kama watahua, lakini wanakataa habari ya Roho Mtakatifu, wanakataa habari ya kunena kwa lugha, wanakataa habari ya miujiza, wanakataa wanasema unabii upo, wanakataa wanasema hakuna, sijui cha nini, dini zote ziko sawa.
wanakana nguvu ya huo utauwa. Kwa sababu Pentekoste ambao tunauzungumza, ambao tutauangalia, ulikuja, dalili yake kubwa ni nguvu. Dalili yake kubwa ni nguvu. Na nitaongea juu ya nguvu. Kwa nini kunaongelewa swala la nguvu? Roho Upentekoste asili yake ni zile nguvu za Roho Mtakatifu. Ni nguvu za Mungu na udhihirisho na utendaji wake. Tofauti kabisa na dini. Kwa sababu katika dini, mtu anashika dini, anaifuata taratibu za dini, lakini ndani yake yawezekana kabisa hakubaliani na dini. Tofauti na hiki tunachokizungumza ni kwamba wewe unapokuwa katika imani ya kumwamini Yesu, ukipokea nguvu ya Upentekoste ambayo tunaizungumza, una ulazima wa watu kuanza kukuangalia wewe maisha yako unaendaje. Una haja ya kuwekewa taratibu kwamba ile baa usipite, ile barabara, kwa sababu ndani yako itakuwepo nguvu ya kukuelekeza wapi uelekee na wapi usielekee. Bwana asifiwe. Tutaizungumza hiyo kwa muda mrefu. Mimi ninaamini hiyo nguvu ndio inamfanya mtu awe na uwezo wa kukaa kusoma neno la Mungu. Na anapolisoma anasikia vizuri. Dalili moja wapo ya kuona kwamba tunapoteza sasa hivi, tuna watu wengi makanisani ambao hawana pumzi ya kusoma neno la Mungu. Hawana pumzi. Nakwambia uwezi kusoma neno la Mungu bila nguvu. Hiyo yote bado ni 9-10. Tunaishi katika dunia iliyoharibika. Dunia yenye dhambi. Watu wanafikiri sheria za kanisa na sheria za dini ndio zinamfanya mtu kushinda dhambi. No way, haiwezekani. Tunaweza kuishi maisha ya bila dhambi tunapokuwa tumepokea nguvu ya kushinda dhambi na shetani. Bwana asifiwe. Ndio Biblia inavyosema, nanyi mtapokea nguvu. Tumesoma hiyo. Nanyi mtapokea nguvu. Niseme wazi kwamba tunaishi katika nyakati ambazo watu ambao wamo katika udhehebu wa Kipentekoste, kwa kweli tumepoteza nguvu. Kwa kweli tumepoteza nguvu. Hawana nguvu ya kusoma neno, hawana nguvu ya kuomba, hawana nguvu ya kufunga. Kisema watu funge, hivyo vyote vinahitaji nguvu. Kusoma neno la Mungu, kuhubiri injili, kuwashuhudia wengine, kukesha kwenye maombi. Hizo ndizo dalili tutakazoziangalia. Haziwezekani bila nguvu. Mpendwa, haiwezekani. Kuna watu kuja kwenye ibada wamebaki na ile taratibu ya dini ya kawaida kwamba Jumapili nitaenda ibada, sio siku nyingine yoyote. Unajua kwa sababu gani? Nguvu haipo. Hawana nguvu. Hata kama ana nafasi, amelala nyumbani sasa hivi tunapoongea, hawezi kuja. Kwa sababu huwezi kwenda bila nguvu. Tutaangalia nguvu ndio inakufanya kwenda, kufanya mambo. Tunataka kuizungumza nguvu za dalili za Roho Mtakatifu. Dalili za Upentekoste zinaonekana katika nguvu. Tumesoma mafungu matatu. Hebu tuyatafakari haya mafungu tuliyoyasoma. Fungu la kwanza tunalolitazama ni la Matendo moja ambalo tumelisoma sana mara nyingi. Matendo moja ni muhtasari, hasa ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ni muhtasari tu. Luka anaandika kwa kifupi, baada ya Yesu kufufuka, ni mambo gani aliyoyafanya na alisema nini kabla hajaondoka. Katika hayo maneno sisi tumesoma mistari mitatu. Ule mstari wa 5 na wa 6, kwanza mitume wanasema wao wakaanza, maana akili zao zilifunguka kwamba jamani, kumbe kweli Yesu kafufuka. Mwanzoni walikuwa na mashaka, lakini baadaye wakawa na uhakika. Kumbe Yesu kweli amefufuka. Wanauliza, wanamwambia, je, sasa huu ni wakati ambapo utawarudishia Waisraeli ufalme? Wanauliza habari za nyakati, kwamba je, wakati wa ufalme wa Mungu na ufalme ule wa Israeli kurejeshwa na kuangusha dola la Kirumi, je, ndio wakati huu sasa? Kwa sababu walijaribu kukuangusha wewe, wameshindwa, umefufuka. Sasa una nguvu. Unajua mtu ambaye anataka kumuua, alafu kashindwa kumuua akatokea, unajua hapo ni hatari. Yaani kama mtu ulikuwa unakusudia umempiga sumu, akanywa kabisa, mapovu yanatoka,
wanabeba wanapeleka hospitali. Gafu wanasikia kesho karudi. Oho. Hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Ni hatari sana. Sasa Yesu aliyekufa kabisa siku tatu kaburini, kafufuka. Yaani baada ya mitume kuelewa, wanajua hapa sasa ni kisasi. Hapa hamna kitu kingine kinachokwenda sasa. Wale waliomuua ndio watakiona vizuri. Yesu anawaambia habari za nyakati nyinyi haziwahusu. Nyinyi swala la utawala wa dunia hii sio business yenu. Nyinyi subilini, mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu. Sio anasema hivyo? Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mimi ninavyoelewa katika haya maandiko, mitume walidhani kwamba baada ya Yesu kufufuka sasa ungekuwa ndio wakati wa kuangusha ufalme na kutawala kama Daudi alivyotawala, maana aliitwa mwana wa Daudi. Yesu anawajibu, anawaambia la hasha, masuala hayo yana majira ambayo Mungu ameyaweka. Yaani huo wakati wa Yesu kutawala upo. Si kwamba atatawala, upo. Lakini nyinyi mnatakiwa mpokee nguvu. Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, ili iweje? Ili nyinyi muende mshuhudie, muambie wengine, Yesu anaokoa, acheni maisha ya dhambi, mumpokee Yesu. Muanze Yerusalemu, muwaeleze watu habari za Yesu. Wakiamini wamkubali. Muende Uyahudi wote, muende Samaria, mpaka wapi? Mpaka mwisho wa nchi. Sijui mwisho wa nchi ilikuwa ni wapi. Kwa Yerusalemu sijui mwisho wa nchi ilikuwa wapi. Nadhani mpaka Rumi kule ambako empire alikuwepo. Lakini kinachozungumzwa ni kwamba kumbe kabla ya Yesu kuja kutawala, cha kwanza lazima mitume waende kumshuhudia Yesu. Bwana asifiwe. Cha kwanza lazima wamshuhudie Yesu. Na mimi nilivyomuelewa Yesu ni kwamba atakaporudi iwe kwamba kila mtu amepata habari. Watakaokataa wao wamemkataa, kwa sababu atakaposhuka mawinguni atajua utukufu mwingi. Inatakiwa wale waliomkubali sasa wasikie Yesu, mfalme wetu amekuja. Sasa akitawala pale pale na Yerusalemu yote hawajasikia, na Uyahudi hawajasikia, na mwisho wa nchi hawajasikia, haitakuwa njema. Kwa hiyo kumbe ilikuwa hii lazima kiwepo kipindi Yesu ahubiriwe. Yesu ahubiriwe. Nyinyi wanaambiwa mitume mtapokea nguvu ya kuwa mashahidi wangu mimi. Mkaende kunishuhudia. Mkaende kuwaambia watu wengine habari zangu. Ndio maana nimesema pale mwanzo wakati naanza, unaona kama Yesu anapoondoka anaanzisha movement. Anaanzisha, anataka waambia watu mtapokea nguvu, muende mpeleke habari zangu. Yerusalemu yote, muende. Muende Uyahudi yote, muende Samaria, muende hata mwisho wa nchi. Matendo 17 ambayo tumeisoma. Very interesting. Sasa mitume wamehubiri Yerusalemu. Yerusalemu yote imeshikwa. Lakini bado ikawa haitoshi, ikabidi waanze kuenea. Mliosoma Biblia mnajua Matendo 8 inasema adha ikalikuta kanisa. Watu wakaanza kutawanyika. Lakini huko walikotawanyika wakawa wanafanya nini? Wanamhubiri Yesu. Ingawa wanakimbia shida Yerusalemu, huko wanakokwenda wanamhubiri Yesu. Wanaenda wanahubiri Yesu. Baadaye kanisa likaanza kule Antiokia, kwa sababu wameenda, halikubaki Yerusalemu, likaenda Antiokia. Antiokia na kwenyewe wakaendelea katika nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu akawatuma watu. Mtume Paulo na timu ya watu waliokuwa wanaenda kuhubiri wakaanza kueneza habari. Hii Matendo 17 ambayo tumeisoma ni safari ya pili ya kimisheni ya Mtume Paulo na timu yake. Wanaenda wapi? Wanaelekea Athene, lakini wanapita Tesalonike. Ile mistari tuliyoisoma ya 5, 6 na 7
wako Tesalonika. Watu wa Tesalonika, Biblia inasema pale walipohubiri na dalili za Mungu zikaonekana, Wayahudi wengi wakaingia imani, wakawafuata wakina Paulo. Na sasa Biblia inasema ule mstari wa tano kwamba Wayahudi wa Tesalonika wakaona wivu kwamba watu wanaipokea imani ya kumwamini Yesu Mwokozi. Unajua akasema nini? Hawa lazima tuharibu. Sasa mimi nimependa kwa sababu harakati zao za kuharibu, wakaenda kuwasaka wakina Paulo. Wakina Paulo hawapo, sijui walikuwa wako wapi, wamefichwa watumishi wa Bwana. Ikabidi wamnyakue yule mwenyeji wao Yason, wakamwambia wewe ndio umewapokea, lazima tukupeleke kwa wakubwa wa nchi hii. Wakati wanampeleka wanapiga kelele, ndio hilo tunalolitafuta bali. Wanasema watu hawa walioupindua ulimwengu, hawa jamaa wamefika na huku nako. Yaani hawa jamaa walioupindua nini? Ulimwengu. Wamefika na huku. Na Yesu ni amewapokea. Hawa jamaa wanahubiri mambo tofauti na Kaisari. Wanaongea habari ya huyo mfalme wao Yesu. Yesu alisema mtakuwa mashahidi wangu. Bwana asifiwe. Mtakuwa mashahidi wangu. Hilo ndilo agizo Yesu alisema kwenye Matendo. Na unaona hayo ni matokeo ya kupokea ile nguvu. Jamani, kumshuhudia Yesu kunahitaji nguvu. Bwana asifiwe. Kumshuhudia Yesu kunahitaji nini? Nguvu. Kama una nguvu, si ndio maana ushuhudii? Kuna watu unafanya nao kazi, hujawahi kuwashuhudia hata siku moja. Hata kuambia tu kwamba mimi nimeokoka. Ila unaogopa hilo. Una nguvu, hiyo ni dalili wewe una nguvu. Wiki hii kutana na nguvu ya Mungu. Ndio maombi yangu. Juma hili maisha yako yatiwe tena ujasiri. Usiogope. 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 Pokea nguvu itakayoweza kukufanya wewe uwe shahidi wa Yesu. Na usipopokea nguvu utamkana Yesu. Fadhali hata Petro mara tatu. Wewe mpaka mara 20 shafika sasa hivi ndio. Maana kila siku unamkana Yesu. Maana una nguvu. Unajua usipokuwa na nguvu ni rahisi kumkana Yesu. Utamkana mtaani, utamkana ofisini, utamkana kwenye biashara yako. Watu wanaongea mambo ya ovyo ovyo pale. Ah, kwani wewe unaokole kitu gani bwana? Wewe upo pale unamkana Yesu hivi, uko kimya. Sijui mara ngapi umemkana Yesu mwenzako. Hebu muulize jirani yako, umemkana mara ngapi mwenzako? Muulize umemkana mara ngapi? Kwenye biashara kule, shuoni kule, mtaani kule. Unahitaji nguvu ili usimkane Yesu. Amina. 17. Matendo inaonyesha jamaa wana nguvu. Na ile nguvu inapindua ulimwengu. I like that. Napenda nguvu inayobadilisha ulimwengu. Sio kupiga watu ngumi. Siongelee hiyo. Naongelea nguvu ya kimungu ambayo ukiingia waovu wanaokoka. Wenye dhambi wanasema Yesu ni Bwana. Wanasalenda. Haiwezekani bila nguvu ya Mungu. Nimewahi kusikia jamaa mmoja anahubiri, anachekesha chekesha watu. Watu wanafurahi furahi. Alafu baadaye anasema hilo ndio neno la Mungu. Neno la Mungu sio comment. Neno la Mungu linaposemwa lina nguvu, lina dalili zake. Watu wanapolisikia wanasikia mioyo yao inachomwa na neno la Mungu. Lenye nguvu. Sio nguvu ya sauti ya juu, hapana. Inawezekana sauti ya kawaida, lakini unapolisikia. Mimi bado nakumbuka, wadugu zangu, nisiwadanganye, mimi bado nakumbuka wale majamaa walikuwa wananihubiria, wanaongea kwa sauti ya kawaida, lakini wakiongea nasikia ndani vitu vinanisumbua. Jamani, basi sasa niko bize, wala siko bize, maana neno linanichoma. Njoni siku nyingine. Hamna shida, tutakuja siku nyingine, lakini ngoja tumalize. Jamani, msiendelee sana. Yaani natoa udhuru kwa sababu neno la watu wenye Roho Mtakatifu lina nguvu. Amina. Kwa kukosa nguvu hizo ndio watu wameanza sasa ushawishi. Njoo kanisani kwetu, utapokea kitu fulani, utapata kitu fulani. Huo ni ushawishi wa kawaida, hata vyama vya siasa wanafanyaga hivyo hivyo. Yesu anasema mtapokea nguvu. Sio maneno ya ushawishi. Wakorintho wa kwanza tumesoma. Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Mtume Paulo anasema nilipokuja kwenu, si ndio tumesoma hiyo? Wewe unafikiri alikuwa anaongelea wapi? Anaongelea Matendo 17, 18.
kwamba walipoenda wale jamaa ile ziara ya pili mtume Paulo maana Efene na huo ukanda wote walioenda kwenye ziara yao ya pili ni ukanda wa wasomi hizo nchi za Greece uko Ugiriki ndio watu wenye mafilosofi watu wenye reasoning wako huko na sio kama mtume Paulo ana ila amesema hapa sasa hivi style inayokuja nayo sio ya kisomi nilijifanya sijui lolote najua Yesu tu naye amesulubishwa come on injili ya Yesu tu peke yake hakuna sijui cha maths sijui cha nini anasema siongelei siasa siongelei geography siongelei mathematics naongelea Yesu naye amesulubishwa msalabani Bwana asifiwe unajua miaka hii nilikuwa nafundishwa katikati hapo na wataalamu wa kuzungumza wanasema ukitaka kuzungumza kwa watu mbele za watu lazima kwanza ujulikane kwamba wewe umesoma soma vitabu vya watu lazima uwe na nukuu fulani unamnukuu doctor fulani unamnukuu Plato unamnukuu wale watu ambao wanajulikana wana akili kwa hiyo mtu akikusikiliza unamshawishi akili yake yani akili yake anasema hili jamaa hili liko vizuri ndio mtume Paulo anasema mimi sikutaka hekima ya wanadamu sikutaka ushawishi wa kibinadamu mimi nilitaka dalili za Mungu ndizo zidhihirike peke yake alafu ukisoma kwenye waraka huu wa Wakorintho anasema Kristo naye amesulubishwa unajua huu ni upumbavu kwa watu wenye hekima sema huu ni upumbavu anaongea kitu gani huyu jamaa huu upumbavu unatosha wale waokole wao injili ni wokovu Bwana asifiwe. Unajua inahitajika nguvu za Mungu mtu aelewe kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake. La sivyo mtashindana mashindano ya dini. Unampa mistari na anakupa mistari. Unampa mistari na anakupa mistari. Yesu hajatutuma tufanye hilo wapendwa. Yesu alisema tuwe na nguvu tumshuhudie Kristo. Ndio maana Paulo anasema nilijifanya sijui neno bali najua Kristo peke yake. Yaani maana yake kwa tafsiri sahihi hakuhubiri habari zozote zingine. Hamjui nani Musa, hamjui nani? Yeye anayemjua ni Kristo, naye amefanya nini? Amesulubiwa. Kristo naye amesulubiwa. Sasa mstari wa 4 na wa 5 ndio naotaka kuutafuta. Unasema hivi, ule mstari wa 4 na wa 5. Unasema ili imani yenu twende pale mkuu moja kwa moja mstari wa 4 na wa 5 inasema hivi na neno langu na kuhubiri kwangu hakukua kwa nini kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili ya wanadamu. Mtume Paulo alikataa kutumia misemo, kutumia nukuu, ujanja janja za kushawishi breni za watu. Anasema bali kwa dalili za Roho Mtakatifu. Yaani wakati anahubiri neno la hekima linashuka, wakati anahubiri neno la maarifa linakuja. Anaongea siri za Mungu, mafunuo ya neno la Mungu alijikita hapo kwa Kristo na mafunuo yake. Mstari wa 5 unasema ili kusudi iweje? Imani yenu isiwe katika hekima. Unajua kuna mahali watu wanajengwa, wanaaminishwa katika watu. Dunia tunayoishi sasa hivi hapa watu wanaaminishwa sana kumwamini mchungaji ama mtume ama askofu. Watu wengi utamsikia mimi nasali kwa fulani, ile ni expression kwamba imani yake inajengwa kwa yule. Watu sasa hivi wanaaminishwa sana, wamwamini sana, mimi niko kwa mtume fulani. Vyovyote itakavyokuwa, it might maybe haina shida labda kama ni address, lakini kama unasema kwa sababu ndio unajivunia huyo, bado umepotea. Kwa sababu yupo ambaye tunatakiwa kujivunia kwake. Yupo ambaye tunatakiwa tukimtaja tunasikia fahari. Na si mwingine aliyetufia msalabani, Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah. Miaka kama saba iliyopita jamaa mmoja akaniambia wazi wazi akasema unajua mchungaji na wewe mimi naona kama hata siwezi kukutambulisha kwa watu wewe. Nikamwambia kaka unitambulishe kwa ajili ya nini? Sema sasa ungekuwa na jina kubwa kubwa. Nikamwambia jina kubwa kama la nani? Akawataja watu fulani. Nikamuuliza huyo unayemtaja anaweza kuokoa? Akasema hawezi. Si kama mimi tu hata mimi siwezi kuokoa hivyo hivyo. Huyo unayemtaja ana mbingu? Akasema hana. Si kama mimi tu sina mbingu. Kwa tofauti ni nini? Anachonizidi labda hela tu na usafiri. Lakini sisi wote ni watumishi wa Bwana. Wewe una jina kubwa au hauna jina kubwa? Wewe ni mtumishi wa Kristo. Na katika imani hii tunayoizungumza, ni lazima tujikite imani yetu jikite katika Kristo. Na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninaamini kabisa kwamba Mtume Paulo si kwamba hakuwa na maneno ya hekima. Mtume Paulo alisoma kwa elimu yetu ya sasa ni PhD holder. Ni mtu anayekisomo. Lakini alisema kisomo changu hakiwezi kuwasaidia watu kusimama katika mwenendo wa imani. Kisomo chetu hakiwezi kumsaidia mtu katika wokovu. Kinamsaidia kutafuta ugali na mkewe na watoto. Hiyo ni sawa, tunakubali. Na tusemi si cha muhimu. Ni cha muhimu katika dunia hii. Kuna mahali hautaenda kwa sababu hujasoma brother. Nakwambia kweli. Utakimbia. Kitakusaidia katika dunia hii. Lakini kwa habari za ufalme wa mbinguni, unahitaji kumjua Yesu zaidi. Unahitaji kumjua Yesu zaidi nimesema. Kwa habari ya umilele, unahitaji kumjua Yesu zaidi. Ndio maana mimi nasema nikajifanya sijui lingine lolote. Ninachokijua mimi ni Yesu. Alafu mbaya zaidi, naye amefanya nini? Amesulubishwa. Injili haina utamu. Amesulubishwa. Yaani kauawa. Ndio hiyo tunayoihubiri. Lakini kwa sababu inahubiriwa katika nguvu, watu wanamwamini Mungu kisawa sawa. Amina. Asili ya Upentekoste unajipambanua katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama miaka hii wapo wanaoitwa wa Pentekoste hawajui hata dalili za Roho Mtakatifu, lakini asili ya Upentekoste ni nguvu na dalili za Roho Mtakatifu. Wa Pentekoste halisi, wale ambao tunawaongelea asilia wa Biblia, walikuwa ni watu waliojaa Roho Mtakatifu. Na mwenendo wao una viashiria vya nguvu za Mungu. Narudia. Wa Pentekoste wale wenyewe wa kwenye Biblia ambao tunawatazama wiki hawakuwa watu wa dini ya Kipentekoste. Wengi wao walitoka katika dini ya Kiyahudi na baadhi yao walitoka katika dini za miungu. Waliingia katika movement hii ya Upentekoste kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa juu yao. Na maisha yao kidaangalia yana elementi za nguvu za Mungu ndani yao. Nawaambia ndugu zangu mnaonisikiliza hapa ama kokote kule mnapofuatilia, Ukristo wenyewe hautegemei nguvu ya mhudumu mwingine. Nguvu hiyo inakuwa ndani yako wewe. Hautegemei upako wa mchungaji ama wa askofu. Upako huo unatakiwa uwe ndani yako wewe. Huo ndio Pentekoste. Nguvu inakuja ndani yako. Katika Pentekoste ambayo tunaiishi tukiilinganisha na ile ilikuwako, kuna vitu lazima sasa hivi tulipofika tuvikatae kwa nguvu. Bwana asifiwe. Kuna vitu lazima tuvifanye nini? Nimesemaje? Kuna vitu lazima tuvikatae kwa nguvu. Kwa sababu sasa kuna watu wanatulazimisha kututabiria maisha yetu kana kwamba wewe una Roho Mtakatifu akukwambia maisha yako. Wewe una Roho Mtakatifu. Na kama hauna wiki hii Roho Mtakatifu atakujaa. Amina. Sasa nilianzia mbali. Nataka nirudi kwenye Upentekoste dakika zilizosalia. Sikukuu ya Pentekoste na Upentekoste. Twende nyumbani na hiyo point. Nilianzia kwenye matokeo. Lakini sasa nataka kurudi kwenye hili jina la Pentekoste. Lilitoka wapi?
Pentekoste kwa mujibu wa agano la kale ni moja ya siku kuu ambazo Bwana Mungu aliagiza zisherekewe. Na nilifurahi wakati nasoma kwenye kumbukumbu la Torati nadhani inasema hizi ni sikukuu zangu, nafikiri Walawi. Inasema hizi ni sikukuu zangu. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, hizi ni sikukuu zangu. Yaani sijui kama hilo neno unaliangalia, sikukuu zangu. Yaani unapozisherehekea sio sikukuu ya Wayahudi, ni sikukuu za Bwana. Maana kuna watu wanatuambia hiyo ni sikukuu ya Wayahudi hiyo. Biblia inasema waambie wana wa Israeli, hizi ni sikukuu. Twende tusome hiyo. Mambo ya Walawi 23. Mambo ya Walawi 23. Tusome mstari wa kwanza na wa pili, kwa sababu ya muda tusome na mstari wa 4, alafu tusome wa 16 na wa 17. Mambo ya Walawi sura ya 23. Mambo ya Walawi sura ya 23. Tunarudi ili tuangalie ili jina la Upentekoste linatoka wapi. Kwenye kitabu cha Walawi sura ya 23 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka kwenda kusoma wa 4, tutaruka 16 na 17. Kipata muda soma yote nyumbani. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu ni hizi, ni sikukuu zangu, ni sikukuu zangu, ni sikukuu zangu. Lile neno nafikiri umeliona, umeliona lile neno. Bwana anasema ni sikukuu, hizi ni sikukuu zangu. Naomba lile neno uliangalie vizuri, hizi ni sikukuu zangu. Mstari wa 4 unasema sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtapiga mbiu kwa nyakati zake. Mtapiga mbiu katika majira yake, nyakati zake zikifika, nyakati zake. Mstari wa 16 unasema hivi, tukianza wa 15, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia sabato saba. Sabato saba, yani majuma saba. Hata siku ya pili ya hiyo sabato ya saba mtahesabu kuwa siku ya ngapi? Siku 50. Nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mstari ule wa 16 nafikiri unatosha. Kwa hiyo Pentekoste ilisherekewa majuma saba baada ya Pasaka. Manake amesema pale sabato ngapi? Sabato saba. Yaani baada ya Pasaka, juma linalokuja sabato ya kwanza, mtahesabu majuma saba. Alafu baada ya hapo siku inayofuata ya 50. Kwa sababu kama hujaenda shule mahesabu ni 7 mara 7 ni 49. Sawa? Maana kuna watu hawajaenda shule hawaelewi tunachoongea. Yaani kama ni juma saba na juma moja lina siku saba, ukizifanya mara 7 ni ngapi? Ni 49. Kwa hiyo siku inayofuata ni ya nini? Ni ya Pentekoste. 50 maana yake ni Pentekoste. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu wakati nasoma Biblia vimenifurahisha. Ngoja nikushirikishe furaha yangu. Nimeangalia sikukuu kama sio zote, basi nyingi za Wayahudi zilisherehekewa siku ya Jumamosi, ambayo inasomeka hapa siku ya sabato. Msiwalazimishe watu kuambia sabato ni Jumapili, utakuwa unakosea. Sabato ni Jumamosi. Ndio unaposoma sabato maana yake anaongelea nini? Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Na anasema sabato uzihesabu saba. Kwa hiyo Jumamosi ya kwanza, Jumamosi ya pili,
Jumamosi ya tatu ikifika saba ni ngapi hizo? 40. Alafu siku inayofuata siku gani sasa? Si unaona mambo hayo. Kwa hiyo Pentekoste ni siku kuu pekee ya Wayahudi ilikuwa inaangukia Jumapili. I like that. Alafu ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka kwa taarifa yako. Sasa usishangae kwa nini jamaa wanaendelea Jumapili. Maana hiyo ni Pentekoste wanaisherekea. Alafu baadaye hiyo hiyo manake ile siku Roho Mtakatifu alishuka ilikuwa Jumapili wapendwa. Ambao mkwai kusoma Biblia muelewe hilo sasa. Ilikuwa Jumapili ambao wako kwenye ibada inaendelea. Wanamgoja Roho, wakasikia upepo kama uvumi wa upepo unavuma, unaijaza nyumba. Lini hiyo? Jumapili hiyo ya Pentecost. Wakajazwa wote Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena kwa lugha. Hallelujah. Hallelujah. Ni muhimu sana kufahamu kwamba siku kuu hizi ambazo Bwana anazitaja, ukisoma kwa utulivu yale maandiko tuliyosoma, zinatajwa siku kuu kubwa tatu. Siku kuu ya kwanza inayozungumzwa Bwana anayoamuru ni ya Pasaka. Anasema hizi ni siku kuu zangu. Siku kuu ya pili inayozungumzwa pale ni ya majuma saba. Inaitwa pia the Feast of the Weeks, yani siku kuu ya majuma, kwa maana yale saba. Alafu mnahitimisha siku ya Jumapili yake. Baada ya hapo kuna siku kuu nyingine inayotajwa pale ya tabanako, ya vibanda. Na yenyewe ni siku kuu kubwa. Bwana aliwaamuru wazisherekee, wapige mbiu katikati ya watu. Na wanachosema ama kinachoonekana kwenye Biblia ni kwamba hizi siku kuu Bwana alisema ni za kwangu, hakuishia kusema ni za kwake. Pia alijipanga kimkakati kuhakikisha hazi expire. Alisi update. Unajua Pasaka Mungu ali upgrade kutoka kuwa Pasaka ya kumchinja kondoo. Yesu Kristo akafa msalabani. Leo dunia ukisema Pasaka hatuongelei Pasaka ya kutoka Misri, tunaongelea Pasaka ya ukombozi wa ulimwengu. Imekuwa upgraded, imepandishwa viwango, inaendelea. Ukisoma kwenye Torati nasema hizi sikukuu zangu hizi zitakuwa za milele. Yaani maana yake zitaendelea kufanya nini? Kusherekewa. Sasa tutasherekeaje sisi habari za Pasaka ya watu wa Misri? Wa watu wanatoka Misri. Sisi hatujawahi kwenda Misri. Mimi hata kukujua sikujui Misri. Sina habari nako. Wala babu yangu akwenda Misri. Wala mjomba wangu. Waisraeli ndio walienda Misri. Ila ni kweli mimi na baba yangu na mama yangu na uzao wangu wote tulikuwa kwenye utumwa wa shetani. Shetani alitutawala kweli na tulihitaji mkombozi. Tulihitaji kutolewa katika ulimwengu wa dhambi. Yesu akaenda msalabani, akaleta ukombozi katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaposherekea Pasaka, mimi siongelee Pasaka ile ya Misri. Siongelee hiyo. Mimi naongelea kupasaka kutoka katika ulimwengu wa giza, kuingia katika ulimwengu wa kiroho, kuingia katika ulimwengu wa Kikristo, wa kumwamini Bwana na kupata ukombozi. Hivi tumekombolewa, tujakombolewa? Tumetoka Misri na tujatoka? Tumetoka. Sio Misri hii ya duniani, hiyo ya hapo ya Egypt. Ah, tunaongelea Misri ya shetani, Misri ya dunia hii. Bwana amefanya ukombozi. Haleluya. Ah, nampenda Yesu. Amenikomboa kwa mtumwa wa dhambi. Ateseka macheni cheni huku, funga madude, tembea nimeinama, giza nene, hali mbaya. Yesu akasema, mwanangu, jipe moyo, nilikufa kwa ajili yako, toka kwenye dhambi huko, njoo kwangu. Pasaka ya walioamini Yesu hawazungumzia habari ya kutoka Misri. Tunazungumza habari ya kukombolewa katika dhambi. Kwa maana sisi wengine hata useme sadaka ya Israeli, sijui maji ya wapi yatakukomboa. Nakwambia mimi Kristo alishanikomboa msalabani. Kazi ya msalaba inatosha, nilishakombolewa. Unajua vitu vingine unahitaji tu neno la Mungu kulijua. Kuna watu wengine kweli wamekombolewa, lakini kwa sababu hawajui wanakuwa kama vile wamefungwa. Alafu wanaambia na vifungo vya baba yako na vya bibi yako alikuwa mchawi, bado umefungwa wewe. Yaani mtume afanye kazi ambayo Yesu aliishindwa msalabani, wewe mtume ataiweza hiyo kazi? Sema akili zako zimefungwa. Mimi huwa nasema ni kama kuku, umemfunga miguu, amekaa siku tatu tano mpaka miguu imekufa ganzi. Unakuja unakata kamba, amelala tu hapo hapo, haendi kokote. Maana akili nayo imefanya nini? Imefungwa. Huyu kuku anahitaji teke moja tu, piga kiki,
akiruka huko popo popo anajiona wewe kumbe nimeshafunguliwa. Kuna watu tunahitaji mateke hapa ndani. Maana akili yako bado inakulazimisha bibi yako alikuwa mchawi. Bado akili yako inakulazimisha kwetu sisi tulaaniwa. Sikiliza, Yesu alishalaaniwa kwa ajili yako. Hauwezi kukaa katika laana. Yesu alishakukomboa. Amen. Sasa ukitaka kujua kama Yesu ni mshua, anasema aishi hapo. Sikukuu ya Pentecost tutaiangalia hapa dakika chache. Kama sio leo hata kesho tutaiangalia. Pentecost ya Wayahudi ilikuwa ni kusherehekea mavuno. Hakuna sherehe ilikuwa nzuri kama hii. Yaani sherehe mnayosherehekea mmevuna. Yaani tungesema sherehe ya mwisho wa mwezi, ninyi ndio mngeelewa hapa. Sherehe ya mwisho wa mwezi. Yaani mshahara umeingia. Sijui kama unaelewa mshahara kuingia. Anyway, kama hujapata mshahara uwezi kuelewa hii lugha. Labda boom tuseme limeingia basi. Kwa wanavyuo. Sasa unasherehekea boom limeingia. Hebu unafikiria hiyo sherehe inakuwa namna gani? Mambo yameitika. Mwamala umesoma. Na siku hizi kuna simu tata tata unaona kule. Kiasi fulani kimeingia kwa sababu hallelujah. Ah! Na watu wanasikia vizuri mpaka akili zinataka kuchanganyikiwa wakiona hela imeingia. Sasa Waisraeli wanaambiwa mmevuna, eh, sherehe kwa Bwana. Hebu jaribu kufikiria kuimagine hiyo sherehe inakuwa namna gani vipi? Hata kama kula na kunywa, hakuna wa kuomba mwenzake. Kila mtu amevuna jamani. Hamna kuombana. Unataka kumpa mtu kitu akambia, hata mimi nina, nimevuna madebe saba. Yaani wewe yako ya nini sina haja nayo. Yaani kila mtu ana kila kitu. Wamelizika wamefurahi. Sikukuu ya Pentecost wakati naiangalia ni sikukuu ambayo hawa jamaa wanafurahia na inaitwa sikukuu ya furaha. Hii sikukuu ya mavuno inaitwa sikukuu ya kufurahi. Maana wanakuwa wamevuna na sasa baada ya kuvuna wamepewa maelekezo ya kutoa sadaka za amani, sadaka za furaha na sadaka za kupenda. Sadaka za kupenda. Kuna watu wakipata mshahara wanasema, mchungaji mbona sadaka ndogo? Ongeza sadaka. Tunatuacha tuna hela. Zikipita majuma mawili anasema, mchungaji sadaka amefanya nyingi mbili. Sasa yani akiwa na hela anaona sadaka chache. Zikiisha anasema, ah, mchungaji sadaka mbili hapana. Hawa jamaa wana sadaka kadhaa wakivuna za hiari na za maelekezo. Si unajua kuna sadaka za hiari, eh? Na sadaka za kuelekezwa. Kikumi umeshaelekezwa. Kiweje? Lakini kuna sadaka ile nyingine, zinaitoa free will kama unavyopenda. Wengine buku, wengine buku tano. Eh? Wengine wanakunja ngumi tupu. Eh? Kila mmoja apendavyo. Kamua huyu. Aweke ngumi tupu katika kitunga pale. Anazana anamdanganya mzee Baraga anayesimamia. Hapana, ana matatizo yake. Na ni dalili ya kwamba hana Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie sana. Hana Roho Mtakatifu. Hana Roho Mtakatifu. Hii sherehe watu wanasherehekea mavuno. Pentecost. Wanasherehekea mavuno. Alafu lengo lake ni kufurahi na kumshukuru Mungu kwa baraka zake za mavuno. Si ndio Roho Mtakatifu alishuka siku hiyo? Si ndio alishuka? Na kulikuwa kuna mavuno, kulikuwa hakuna. Yalikuwepo. Bila shaka. Sherehe ya mavuno ya mashambani inapata tafsiri mpya ya mavuno ya nafsi za watu kutoka duniani kuletwa katika ufalme wa Mungu. Siku ile wapata watu 3,000 walitubu wakaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana akajivunia, akajivunia mazao ya kwanza, maana walikuwa wanatoa malimbuko pia siku ya Pentecoste. Bwana akayavuna kwake. Sasa baada ya Roho Mtakatifu kushuka siku ile ile ya sherehe ya Pentecoste, jina la Pentecoste polepole likaanza kuvumishwa kuelekea kwa Roho Mtakatifu, sio kwa mavuno tena. Maana yake sasa inapofika watu wanakumbuka, ndio kama ile siku ile ambayo jamaa wa chumba cha juu walinena kwa lugha. Maana yake tafsiri tena ya Pentecoste ikapata jina jingine, ikapata maana nyingine.
sio kuvuna tena mavuno ya mashambani, ni mavuno ya nafsi za watu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Historia ya Pentecoste inaonyesha kwamba movement hii iliendelea, ilitawanyika, ikaufikia ulimwengu. Na ikiwa imeushika ule ulimwengu wa dola la Rumi lililokuwa linatawala wakati huo, ndipo udhehebu ulipoanza. Historia inaonyesha kwamba kanisa likabidi lije na jina ili lijipambanue, na jina Katoliki likapatikana, likaitwa kanisa Katoliki. Watu wanafikiri kanisa Katoliki ni baya. Jina Katoliki maana yake kanisa safi, kanisa lisilo na mawaa, kanisa lenye msimamo ulionyooka, ndio kanisa Katoliki, ndio maana yake. Lakini maana nyingine kanisa Katoliki maana yake ni kanisa lililojieneza, lipo kila mahali, au nyinyi mnasemaje? Kila kona lipo, ndio maana Katoliki. Na sisi tunataka kuwa Katoliki Pentecoste vile vile, tuwepo kila mahali, tuwe kanisa safi lisilo na mawaa, au mnasemaje? Mawaa ya kimafundisho, mafundisho ya uongo hayakuwa na nafasi katika kanisa Katoliki. Lakini lilipoendelea na wanadamu walipochukua mamlaka, utawala wa watu ukapanda juu zaidi, wakatawala dunia, anguko likaingia, Roho Mtakatifu akapotea kanisani, zikabaki taratibu za kawaida. Watu wanakuja kanisani kisheria, hawajawahi kujazwa Roho Mtakatifu wala hawamjui. Na mtu akinena kwa sauti anasema, wanapiga kelele, tunaomba watumishi muongee naye, anatupigia kelele kwenye ibada. Watu wakaanza kunyamazishwa, hali ya kupoa ikafanya nini, ikaingia. Sema si tunaomba kimya kimya, pole pole, kistaarabu. Wewe unakuwa sio mstaarabu, kwa mstaarabu. Mstaarabu kaingia, kupoa kukaingia. Na unajua bila Roho Mtakatifu nini kinatokea? Dhambi kaingia kanisani. Roho Mtakatifu akiondoka, dhambi inafanya nini? Inaingia. Kwa hiyo watu wakawa ni Wakristo wa dini, lakini wanatawaliwa na nini? Na dhambi. Mungu asifiwe, kwa sababu historia inatuonyesha kwamba si kanisa lote linapoa, lazima wawepo masalia. Hata kila uharibifu lazima masalia wafanye nini? Wawepo. Walibaki watu waliokataa, wengine walienda mapolini kuomba Mungu, Bwana tusaidie, kanisa linapotea, tusaidie. Hizo movement zilienda mpaka walipoinuka wale walioitwa maprotestant, waliosimama hadharani kumpinga papa, kumwambia hapana, umelitupeleka ambako siko kwenyewe. Imani sahihi hii hapa, watu wanaokolewa kwa neema, kwa njia ya kumwamini Yesu, sio kwa kuanza kutoa sadaka, sijui kufanya nini. Nadhani hizo business zimeanza tena sasa hivi. Watu wanafikiri kubarikiwa unamuonga Mungu. Hapana. Tunapokea neema za Mungu zinazotufanyisha kuwa na baraka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizo movement zikaendelea mpaka miaka ambapo miaka 1900, wengine wanasema 1800 mwishoni, vuguvugu la uamsho wa Roho Mtakatifu, second wave ya Pentecost ikarudi tena. 1906 ndipo kilele cha uamsho wa Pentecost huu tunaouzungumza sasa, wenye changamoto nyingi, ndio zilipoanza. Watu walitafuta Roho Mtakatifu, walisema tunasoma kwenye Biblia, wote wakajaswa, wakanena kwa lugha. Wakanenaje? Watu wakaanza kutafuta, wakaanza maombi, wanatafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Brother, kama hujawahi kunena kwa lugha, tafuta. Tafuta. Na Wapentekoste asilia wanasema, kwanza jichunguze. Kwa nini hujajazwa na Roho Mtakatifu? Kwanza jichunguze. Ndio, nitazungumza hilo kesho, kwamba Roho Mtakatifu Bwana alipomtoa ilikuwa ni ishara ya kugonga muhuri kwamba this is my property. Kwa hiyo kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, wewe bado haujakubaliwa na Mungu. Ni document iliyoandikwa, imepelekwa mezani kwa Bwana, bado anaiangalia angalia, ana mashaka mashaka na wewe. Yaani ili uwe wa kwake,
lazima amimine Roho Mtakatifu juu yako. Na nakumbuka miaka ile tumeokoka, harakati za kujaza Roho Mtakatifu hazikuwa dogo. Wanakwambia umeokoka brother, Mungu asifiwe. Sasa unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu. Piga magoti tukuombe. Ilikuwa hakuna twende kwa pastor, hakuna, hii ni miaka ya sasa. Kwamba watu wasipojazwa Roho Mtakatifu, mchungaji wetu ajazi watu roho. Ah, jamani sio kazi ya mchungaji kujaza watu roho. Anayejaza Roho Mtakatifu ni Yesu. Haleluya. Ni Yesu. Mimi nitakuchukua shimoni umundani. Taongelea hiyo kesho. Ruru kwenye maji. Bara akutokee. Sasa inategemea na ili ujaze Roho Mtakatifu, Mungu lazima akukubali. Na wengine tunawabatiza nyumbani sijua na mafuta kule. Wengine tunawabatiza sijua na tunguli wameficha kule. Wewe unafikiri Mungu utamdanganya? Kindole mdanganyi tutakubatiza kwenye maji huko. Na kutia kwenye maji afu na jinsi. Eh, haleluya. Kanisa limeongezeka. Bwana bado. Yaani Bwana anaanza kuhesabu unapojazwa na Roho Mtakatifu. Sema weka tiki, hiyo tayari ni property yako. Umetiwa muhuri. Amina. Amina. Tutafute kama haja, kama hujajazwa, tafuta. Na wanasema Pentecost ya Syria. Kama hujajazwa bado jiulize, kwani kitu gani kinakuchelewesha? Inawezekana unapiga kote kote. Sasa hizo za kote kote Yesu akubali. Anasema mimi nataka kama ukiwa mali yangu uwe mali yangu 100%. Haleluya. Haleluya. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ndiyo nguvu ya wokovu. Hakuna wokovu bila Roho Mtakatifu. Tunadanganyana. Nasema hivi, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, wokovu bado ni nusu nusu. Tia maji, tia maji. Ukibananishwa kama Petro kule, utasema kwamba ah, mimi habari za nani? Unaongelea kanisa gani? Kanisa gani unasema? Kuna watu wanakataga, wanataja makanisa yao ya zamani. Kuna dada mmoja alibananishwa akasema ah, mimi mbona ni dini fulani, akataja dini yake kule alikotokea. Jamaa akasema, "Wewe si unaendaga Pentecost?" Akasema, "Ah, sisi tuko wawili kwetu. Labda mmemfananisha na nani?" Ah, jamaa kachomoa. Sisi kwetu tuko wawili. Labda yule dada yangu anamkana Yesu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu utamkana Yesu. Kama sio kwa maneno, kwa matendo. Kama sio kwa matendo, kwa mwenendo utamkana Yesu. Ndio maana katika Pentecost hii tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jamani Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kesho tutatazama wa Pentecost asilia walisimamia mambo gani? Misimamo yao ilikuwa ni ipi? Zile dalili nimesema za Pentecost. Wana ishara zao. Wana vitu ambavyo walivisimamia kwa nguvu. Tutavitazama hivyo kwa lengo la kujipima. Je, bado sisi ni wa Pentecost wale wale au tunaanza kuacha Pentecost pole pole? Lazima tujipime kwa sababu hata Yesu alipotokea makanisa saba aliwauliza uliza maswali. Na kujua kazi zako wewe, najijua matendo yako, na kufahamu wewe, ni lazima na sisi tujitafakari wenyewe. Jamani Bwana asifiwe. Mwaka huu ni mwaka wa kupanda viwango. Ndilo neno ambalo mimi naliamini moyoni mwangu. Ni mwaka wa kwenda viwango vingine. Ninaamini mwaka huu na mafuriko yanatokea. Mafuriko ya Roho Mtakatifu, mafuriko ya nguvu za Mungu. Maisha yetu lazima yasome vingine baada ya semina hii. Nje hapo tutakuwa tumepoteza. Tuendelee kumwomba Mungu na kumngojea na kumsubiria, ana kazi ya kufanya katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni atubariki sana kwa neno lake. Tusimame tumshukuru Bwana pamoja. Bwana, pokea sifa milele. Oh Bwana, pokea sifa milele. Oh Bwana, oh pokea sifa milele. Oh
Bwana Pokea sifa milele Oh Bwana Pokea sifa milele Pokea sifa milele